Gemfest Quality Tanzania Limited Production. Red Valentine. Nahitaji chakula, nahitaji mtoto. Umezaa wewe? Hakuna nafasi katika gari yangu Vivian. Hasa ya kukaa wewe. Huyu ni nani? Ni Valentine wangu. Who will be my Valentine? Mimi nilijua utakuwa na mkeo sio wife. Nitakuvunja vunja. Wewe mwehu nini? Unagombana na picha? Red Valentine. Red Valentine. Finally, I'm going to be a mother. Nataka uniambie hii mimba ni ya nani? Kweli nina matatizo. Yaani nikiingia unalalamika, nikitoka unalalamika, asubuhi unalalamika, jioni unalalamika, mchana unalalamika. Tuna mimba yako mekwa. Kama kwenda kupima nenda tu wewe mwenzangu, kwa sababu mimi mwenzako sina tatizo. Na muda si mrefu mimi nitaitwa baba. What do you mean by that? Where is Valentine? Yaani wewe you are so beautiful kuliko hata neno lenye beautiful jinsi lilivyo. Wewe ni kahaba. Ka what? Hata wewe pia ni kahaba. Siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. What? Victoria, what? Huyu ni mke wangu. Nitakuchana jana mapanga wewe. Kwa nini hutaki kuongea ukweli? Huo ndio ukweli wangu. Sikujua kwamba anajitwisha gunia la misumari angali kichwa changu kina upara. Mimi na Vivian ni wapenzi. Vivian, nakuchukia tena, nakuchukia sana. Mimi ni kahaba. Yes, mchafu. Directed by Ntitugeni. What's Valentine? Red Valentine. Pata nakala yako sasa.